وعسىكم الله تبارك وتعالى اعتقادكم ورواكم آمين وإياه. لكن كذلك في إنجيل الصليان وليشاز موسى منظور بسانا بيان أمبر وليتوى بسانا بطا إسلام تسا إيمان أمبر وميزموزا ببيرا شكا إيمان أمبر إلينا حاسة كتوبان وابين مدوات أو واتهم وليكانيزا وليكانيا حاسة كمصر يدين تسا نكيجا ونزيد من أسعزاكم وسبب بعد كبينيشة قضية يا بطا إسلام وابهم وليتوكيا يعني هنا كده كتير ما تقول بكيفان بروزي أساسا كمازو كناوات ما هواك كناوات بيدا سيريان كمازو بستون لكن كذا كذا جملة بيري وبيسمع موش وبيشابيتا موزيموجا يعني نقول بالوان موزيموجا وبيشابيتا موش سكنتني أبي أقول صحيح بسبب يس كده توت توقع بتاع إسلام نسيسيه توقع موش أبي شكله توقع Zangu kuulize swali kwanza kabla sije kujibu. Kuna kawaida wazungumzaji wanapokuwa wanazungumza, anapotaka kulizungumza jambo fulani au kumzungumza mtu fulani, anawapanga watu kwanza. Mimi nitazungumza mada hii, alafu wewe pale uuliza. Uuliza swali. Alafu mimi nitajibu hivi. Sawa, wapo wazungumzaji hao. Walamna hiyo. Nimekupanga wewe? Wallahi mimi sijampanga, wala sikujua kama atauliza swali hili. Hata ningempanga ingekuwa si vibaya, lakini sijafanya hivyo. Yeye mwenyewe kaelewa katika muhadhara huu kwamba miongoni mwa mambo hayo na hili nalo laingia akauliza. Kwa hiyo sijampanga mtu. Umeelewa? Nataka muelewe hivyo. Mimi nataka kusema da kutoa majibu hapa kwa ufupi kuhusiana na Dr. Islam. Mimi sikumzungumza kwa sababu binafsi kwamba mimi na yeye tugombania kitu fulani. Kwa sababu sina karibu na yeye mimi. Wala hatujuani. Kabisa. Wala hakuna chochote tulichokitalifiana huko nyuma mimi na yeye katika mambo binafsi wala mambo ya dini, kwa sababu nilikuwa simjui na wala yeye hajui. Labda atakuwa anasikia na mimi namsikia tu. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo sikuzungumza kwa sababu ya kuvutwa na jambo binafsi, labda nina chuki na yeye. Wala si kwa sababu kwamba twapenda tu sisi kuwasema watu bure bure. Kwamba bwana katika da'wa yao kila mtu anataka kumsema, kila mtu anataka kumpromosha. Si kwa sababu hiyo, bali sisi tuamini kwamba tuna dhima, tuna jukumu tumelibeba katika shingo zetu na katika mabega yetu, tutakwenda kuulizwa nalo mbele ya Allah Jalla wa Ala watakapokuwa wanasimama watu wanazungumza baadhi ya mambo ya kupotosha. Alafu sisi tunajua kwamba haya ni mambo ya upotoshaji na tusiyaseme. Mimi naamini kwamba hiyo ni dhima na tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Jalla wa Ala. Ingekuwa ni dhima ya kubeba mizigo, kwamba nibebe mzigo ili nipate riziki, basi ningekuwa na hiari kwamba leo nibebe, kesho niutue, kesho nisifanye, kwa sababu ni mambo binafsi. Lakini ni dhima ambayo tutakwenda kuulizwa nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mimi naamini hivyo. Kwa nikimzungumza yeye kwa haki nitakwenda kuulizwa. Nikimzungumza bila ya haki pia nitakwenda kuulizwa. Na lazima nitoe majibu mbele ya Allah Jalla wa Ala. Wewe kuna siku ulikaa ukamzungumzia shekhe fulani. Haya, tuambie. Unaulizwa mbele ya Allah. Yani mfano wa hivi sasa haya waulizwa mbele ya Allah. Na unapoulizwa pepo ile pale, moto ile pale. Kuna majibu. Sasa huogopi kuwa wewe wasema watu kwa dhulma? Huoni kwamba ni jambo baya? Lakini mimi katika imani yangu naamini kwamba ninachokisema ni katika mambo, wachilia mbali kuwa ni jambo, naamini kwamba napata thawabu kwa hili.
na ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuweka karibu na yeye. Naamini hivyo kwa sababu ni katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza mabaya na kutahadharisha ubaya kwa watu. Kuna ubaya uko wazi na kuna ubaya mwingine umejificha. Hii ni nukta ya pili. Sina mambo binafsi na yeye, kadhalika naamini kwamba jambo hili ni dini na nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah jalla wa ala. Suala la tatu, mimi sizungumzi ili watu wapende au watu wafurahi. Kwamba ulipozungumzia watu wengi walifurahi, watu watanisaidia nini mbele ya Allah? Kwa hiyo hatuzungumzi ili watu wafurahi au watu wachukie. Wafurahi, wachukie, lakini sisi dini ambayo tunaona kwamba hili lina sawa tumelizungumza. Sasa kuna maneno baadhi yao wanayasema. Sasa amemhizibisha daktari Islam kwa sababu kenda kuzungumza katika msikiti wa mahizbi. Mbona masalafi wao wanakwenda kufanya pia mihadhara kwenye msikiti ya masufi? Kwa masufi wanakwenda kufanya mihadhara na hiyo msikiti ya mahizbi. Pengine anayezungumza jambo hili ni mtu ana elimu, wengine hawana elimu, wasema tu. Kwa haya wanayozungumza pia na wao watakwenda kuulizwa mbele ya Allah jalla wa ala. Sisi katika kama mtafahamu, kama nyinyi mnafahamu, lakini hatukumzungumza daktari Islam kwa sababu amefanya muhadhara katika msikiti wa mahizbi. Kabisa. Kabisa, si kwa sababu hiyo. Kwa sababu unaweza kuitwa katika msikiti wa mahizbi au makhurafi, mashia, kwenda kwenye ule msikiti ukasimama ukawabainishia upotevu wao na ukabainisha haki. Haki ni hii na hili mlionishika la upotevu kwa wazi na kwa njia nzuri na kwa adilla. Sio jambo baya, ni jambo zuri. Umekwenda katika msikiti wa masufi, umepata fursa wewe utaka kutoa mawaidha na maneno ya haki, lakini awamu muslimin, msikiti wa awamu, yani watu wa kawaida, na wajua kuna udhaifu wa jambo fulani, ukapata fursa ukalizungumza hilo na ukabainisha sunna, sawa, hakuna vibaya katika hilo, wala hakuna anayesema kwamba hilo jambo ni haramu. Na sisi hatukumzungumza katika upande huo, na wao wajua kwamba sisi hatukumzungumza katika upande huo, lakini ni vile viji vichembechembe vya mahaba ya watu waliojitengenezea kwenye nafsi yao, nafsi zao, kinyume na sheria. Kilichotufanya sisi tumzungumze yule kwa ubaya ni pale alipojidhihirisha kuwa yuko na mahizbi, watu wanaowatusi wanawachuoni. Yupo na mahizbi, watu wanaowatusi wanawazuoni. Mimi naamini kwamba wewe ukisema kuna kitu chaitwa salafia jadida au hizbu salafi kwa hapa nchini kwetu, ukizungumza maneno haya, moja kwa moja wewe wamuunga mkono Salim Abdurrahim Barahiani na kundi lake. Si ndiye alikuja na lugha hii na maneno haya, akituita sisi kwamba sisi tumekuja na salafia jadida? Sasa afadhali angekuwa anayemsema ni Kasim Mafuta, tukaona kwamba ameamua tu kwa utashi wake kufanya hivi na hivi na hivi. Ana chuki naye binafsi, lakini yeye analinasibisha jambo hili na wanawachuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Yeye anachosema kwamba alianzisha salafia jadida ni Sheikh Muhammad Amani bin Ali al-Jami rahimahullahu ta'ala, yeye Salim Barahian. Hiyo hizbu salafi na hiyo salafia jadida, mwanzilishi wake ni huyu Sheikh Muhammad Amani bin Ali al-Jami ghafara Allahu lahu wa rahimahu, na akasaidiwa na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allahu ta'ala. Hawa ndio waanzilishi wa salafia jadida. Akaendelea kuwataja wengine kina Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i na wengineo katika mashaykh walioko
المملكة العربية السعودية. منيليو نان مانزليش قاسم مفوتة أبو هاشم عبد القادر هاشم أبو الخطاب عبد الله حميد نان يعني يقول يوم اللي ما يزوق كويت وسيسي لنقول سهل لكن يي أنا اللي جميزة كم جنبه هيلي بايا أنا كندي هيلي أوفو لمنزيش وأنا وأنا وشوني fulani akawataja. Sasa swali hili likaja likaulizwa pale pale. Yeye amekwenda kwa wale mahizbi na akaulizwa swali juu ya uwepo wa salafia jadida. Hebu niambieni alijibu nini? Jawabu alilolitoa la kumunga mkono Salim Ibrahim Barahiani. Yeye alitakiwa kama kweli alikuwa yeye ni as-salafiyu na analingania da'wa salafia alitakiwa awagaragaze pale pale kwamba hii fikra iliyoletwa kwamba Sheikh Muhammad bin Ali bin Muhammad Amani bin Ali al-Jami ndiye mwanzilishi wa hiyo hizbu salafi au Sheikh Rabi'i bin Hadi bin Umair al-Madkhali, hii si fikra sahihi. Wanaosema hivyo kwenye makosa. Kwa nini? Kwa sababu Sheikh Muhammad Amani al-Jami ametakaswa na kupewa tazkia na wanawazuoni wa Kiislamu wa Ahli Sunnah wal Jamaa na kuthibitisha kwamba huyu mtu yuko katika manhaji sahihi akiwa yuko hai na baada ya kufa kwake. Fatawa tumezisoma sisi namna wanawachuoni wanavyomueleza Sheikh bin Baz, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Abdullah bin Baz rahimahullah ta'ala anamzungumza Sheikh Muhammad Amani al-Jami baada ya kufa kwake, na anaelezea namna watu wanomsema vibaya na akiwaradi. Al-Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad, Al-Sheikh Salih al-Fawzani na wengineo wote wanamzungumza Sheikh Muhammad Amani al-Jami wakimjua tangu yuko hai na baada ya kufa kwake. Hawakuzungumza juu ya uanzilishi wa kundi lake kwamba kuna kundi kaanzisha, kuna kadha, kadha, wakadha. Sasa wewe wajua kwamba hawa wamnasibishia shekhe jambo baya, jambo ovu. Alafu waulizwa swali hilo mbele yao, watoa fatwa ya kuwaunga mkono hawa. Wewe ni nani? Wewe katika wao. Wewe ni mzao. Sasa wewe unayochukia, wachukia, chukia, kufa na chuki yako. Ah, daktari mwenyewe, daktari mwenyewe. Ya mimi nimemuelewa, daktari mwenyewe kufa na daktari wako. Lakini tutasema kitendo alichokifanya ni khidlan. Ni kuwanyima nusura wale wanawachuoni. Ni kitendo kiovu hakikubaliki. Kwamba mimi sitajibu hapa, nitaeleza hapa Ibn Uthaymeen kasemaje. Haya, waanza kusoma fatwa ya Ibn Uthaymeen. Huyo Ibn Uthaymeen mwenyewe ambaye ameeleza kwenye kitabu chake katika kitabu Sharh al-Arba'in an-Nawawi na sehemu nyingine kwamba kuna hizbu salafi, kuna kadha, kuna kadha. Sheikh Rabi' huyu hapa yuko mbele yake sasa amekuja. Sheikh Rabi' huyu hapa mbele yake amekuja. Sheikh Rabi' alifanya ziara kwenye markazi ya Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen akatoa muhadhara. Sheikh ibn Uthaymeen akatoa taaliki yake akaeleza kwamba huyu Sheikh Rabi yuko katika upande wa as-salaf as-salafia, sikusudi hizbu ya salaf, huyu katika salafia ya haki. Wewe wamuingiza vipi kwenye kundi hilo kwa kutumia fatwa hiyo hiyo kwamba Ibn Uthaymeen kasema hivi? Mbona humtoi yeye wakati Ibn Uthaymeen mwenyewe alimtoa? Hii ni khiana. Hii ni khiana wanaifanya baadhi ya walinganizi wa kihizbi. Ndio mwingine anasema lakini sasa hizi fatwa hizo wanaochuoni, wajua watu wanabadilika, wanaochuoni waweza kutoa tazkia alafu wakabadilika. Wanasema namna hiyo maneno ya kipumbavu kabisa. Haya, tukukubalia kweli watu wabadilika. Ni kweli kuna watu wengi wamebadilika kwa tazkia. Wewe tuthibitishie hili kwa sababu wewe unasema kundi hili lilianza mwaka fulani na wanaochuoni walikuwepo na wakatoa fatwa zao wakaeleza walioyaeleza.
وكوصفه ابن عثيمين أممسيف بالخصوص الشيخ ربيع بن هادي المدخلي الشيخ بن باز أممسيف بالخصوص الشيخ ربيع بن هادي المدخلي الشيخ عبد المحسن العبادي أممسيف الشيخ ربيع بن هادي المدخلي تميليز حيويت الشيخ الفوزاني نوين جنيه واتوا موصنا ممسيف متهوي الشيخ الألباني أممسيف الشيخ ربيع بن هادي المدخلي wakati huo wewe unasema kuna kundi kalianzisha hawa hawakulijua ulilijua wewe kundi hili haya tuthibitishie alibadilika mwaka gani kwa sababu salafia jadida nyinyi mwasema imeanza mwanzoni mwa miaka ya 1990 baada ya vita vya Ghuba mwaka 91 92 ndio ilianza salafia jadida hizi fatwa za wanawachuoni wakina Sheikh Rabi wakina Sheikh Albani wakina Sheikh Ibn Baz wakina Sheikh Mukbil tumtoe Sheikh Mukbil Abdul Muhsin al-Abbad na wengineo zimekuja mwaka gani sasa tuthibitishie wewe kubadilika kwao ni kwa mwaka gani walibadilika waliposemaje kwa hiyo kuna vitu vingi hapa vya kuvitazama na kuviangalia utaona hawa ya nafsi inawaburuta watu matamanio ya nafsi sasa sisi hatuwezi kwenda na matamanio ya nafsi za watu. Tunakwenda katika usawa. Hawa ni wanachuoni wa haki waliosimama katika haki. Ni wajibu juu yetu sisi kuwatetea kwa haki. Ameteleza mahali fulani, amekhalifu dalili, hayo ni masuala mengine. Hatuwezi kumfuata katika hilo. Ibn Taymiyyah na wengine katika wanachuoni wametupa misingi madhubuti kabisa ya kuweza kutaamali na wanachuoni pindi wanapoteleza katika masuala. Lakini tumjue kwamba huyu ni mtu wa sunna, ni katika ahli sunna. Waljamaa ama sasa kuanza kutengeneza makundi na kuwabambika makundi hayo watu kwamba hawa wanawachuoni kadha wa kadha hii ni khata ni kosa hili na wale na yote haya yamekuja kwa sababu kuna watu wao wanawapenda unajua asili ya mahizbi kutokea ni kwa sababu wana mashehe zao waliopinda wao wanawapenda mashehe walipowajeruhi mashehe hao wao wakajenga uhasama wakajenga uhasama tu kwa Sheikh Rabi na Sheikh Muhammad nani Sheikh Muhammad Amani al-Jami na Sheikh Mukbil na wengineo kwa sababu wamewajeruhi watu wao wanaowapenda na wao wameka mapenzi ambayo sio ya haki sasa haya kuna watu wamejidhihirisha nao wamejitokeza na mapenzi ya kuwapenda baadhi ya maduati baadhi wala si katika ahlul ilmi kama mtu ampenda fulani tu amezungumzwa mtu huyo kwa makosa alionayo basi yeye yuqimu dunia anaweza kukhalifiana watu wote akaamua hata kuacha dini akaamua kuacha kuswali kwa sababu shekhe wake kasema ni kwa haki kio jawabu ndio basi rudi kwenye haki jawabu sio kama si haki tetea kwa hoja na dalili ili njambo la kwanza kuhusu swala la kumpa muda daktari Islam sisi tulijua tulitoa mwezi tulijua hana majibu katika hili majibu yake yeye ni ujumla jumla tu tazungumza kuna watu tazungumza masuala ya kupendwa kuchukiwa kwa ujumla ujumla husudiwa kwamba kuna watu wana hasad kuna watu wana kadha kiujumla jumla na hana majibu sahihi katika hili kwa sababu sisi tumemuuliza maswali yeye anajua kwamba haya ni maswali ya msingi na anataka majibu ya kielimu na hawezi kujibu kwa hiyo tulijua hata jibu kwa sababu uwezo huo hana lilikuwa cha kufanya yeye ni kurudi kuacha batili alionayo na kuwakanyaga wale ambao ameshukia kwao na akenda kuwatia nguvu na kuwanusuru angewatandika wale akawabainishia batili yao huo ndio utaratibu wa sawa sawa na si kujitetea binafsi angelifanya hilo lakini sasa mtu tayari ameshajichagulia upande fulani mtu ameshajichagulia upande wake kama mimi upande wangu ni huu na anazungumza na awamu ni kwa sababu tulabu ilmu hawezi kumuelewa wewe umetakiwa hiki na hiki wale washabiki wajua katika mambo ya dini pia kuna watu ambao wameamua wao kwa washabiki kama mashabiki wa mpira
Sisi watu waangalie mashabiki jamaa. Wewe shabiki wako kama una ushabiki wako peleka huko. Salafia haina mashabiki. Dawa salafia haina mashabiki. Umeelewa? Kwa hiyo nilikumbuka hili. Na kuna watu walinikumbusha mwezi tayari amesema nini? Asema hajajibu kitu. Sasa tulijua kwamba hatajibu kitu. Sasa kuna ratiba ambazo naendelea nazo nitarajia kwamba nitazimaliza ndani ya wiki mbili wiki tatu lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo ratiba zile siwezi kuzikatisha. Nitaendelea nazo insha Allah mpaka nitazimaliza nitarudi kwake mara nyingine. Kumkumbusha insha Allah. Kwamba hii maslaki yako unayokwenda nayo si sawa. Tumkumbushe kila mara kwamba maslaki hii si sawa. Hata kama waona waonewa wadhulumiwa watu wana kadha wa kadha lakini si maslaki ya sawa si njia na utaratibu wa sawa wa wewe waunga mkono watu wanaowatusi na kuwadhalilisha wanaochuoni bila haki maki barahiani hii ashaamua mwenyewe vipi utakapokuwa ndio wacha ni mbaya tu wacha mimi nipambane hivyo hivyo mpaka nafa. Ha? Sasa sisi hatumuangalii yeye bil khusus. Na ndio maana mara nyingi anazungumza anazungumza sisi tumnyamazia. Tunajua kwamba yale tuliyozungumza watu wameelewa. Na da'wa salafia yaeleweka. Ila kwenda mbele da'wa inakuwa. Sasa kama anazungumza mambo mengine kwetu sisi binafsi kwa yule binafsi ile halitudhuru sisi. Da'wa inakwenda mbele. Yaani jambo ni kubwa zaidi kuliko barahiani. Barahiani sasa si kitu. Ule wakati wake wakomba tutembee huku na huku tumsema yeye ule wakati ushakwisha hana jambo tena. Sasa wewe utakuja huku Moshi uzungumze watahadharisha watu bara yani si mtu mzuri watu walishaelewa siku nyingi kuna shida gani tena sitomwacha wapita hapo ndo kwa mangombe tuka hapo ndo jambo lishagaa. Kuna watu washaamua kwamba sisi tunakufa na mzee tunakufa na babu kufeni naye mtafufuliwa naye الرجل مع ما مع من احب katika athari za mapenzi ni hilo mtu atakuwa pamoja na anayempenda يوم القيامه siku ya kiyama wampenda kwa sababu gani anampenda tu shauri yako umefahamu kwa hiyo lile jambo lake sisi tumelifunga ila inapotokea munasaba dola sasa hivi kuja tu tuliweke sawa hili kale tahili tuliweke sawa hili. Lakini anazungumza mambo mengi. Tajua hivi huko kwenye mitandao. Abishana watoto huko na vijana huko kwenye Facebook. Si wapi? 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 Anasema achoki. Akidhani kwamba aweza kuididimiza da'wa hii au kuizuia kwa mikono yake. Hawezi. Sitajua hawezi. Ni mmoja sisi tuko hai au tumeshakufa kwa sababu jambo lishashika njia yake. Da'wa ina watu wake. Walinganizi wake si mtu mmoja wala wawili wala watano wala 10 alhamdulillah dawa iko wazi mimi wazi kabisa si ya mtu fulani kwamba dawa hii ni ya mtu fulani si yake si dawa ya mtu fulani ikiwa katika akili yako ufikirie kwamba dawa hii ya mtu fulani akifa fulani au tukimsema fulani na dawa imekufa uko mbali kabisa akili yako imekudanganya kwa hiyo mwachini ahangaike atapetape أروكي روكي الحمد لله هذه الدعوة منصورة دعوة هي تكون إن يكون سوري وإن شاء الله لوال حقونا ليوزا كويزين وصابوا سيسي تماميني كوانبا هو دو إسلام صحيح هو تنو تنغازة دو إسلام صحيح سيسي تنا مضايفويات وكينين تكشين وكو تكليزة ولو إسلام صحيح لكن ديو هو كوانا يتاكا كوف أفكو ينجيا هي تنو أميني na kiigizo chetu si ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale walio pamoja naye katika masahaba as-salafu salih. Ndio kiigizo chetu si fulani na fulani na fulani hakuna mwenye usalafi wake hakuna kwamba huyu usalafu ni mali yetu sisi ndio tujinasibu tu ni njia ndio watu waipite njia hii insha Allah ipata wasaa wa kumzungumza kubainisha jambo la Daktari Islam tutafanya hivyo mara nyingine lakini kwa ufupi maelezo yangu ni haya nimesema kwa ufupi kwa sababu ilikuwa na stage kuzungumza zaidi ya hivi lakini nimerefusha pia.
sababu jawabu halijibii kwa urefu wa namna hii.